Naam, dada, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema? Kwema, alhamdulillah. Kwanza ongela sana. Asante na shukuru. Leo ni siku yako ya kuzaliwa na tunakuombea dua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kupe maisha marefu zaidi. Amina kwa sote. Mwalimu au dada yangu, tunataka tufahamu katika upande wa makamati walio wengi sasa hivi hapa ndani, atufahamu nje ya mipaka, wanasema you is the best and number one. Yani wewe ni bidhaa kubwa sana na number one. Wao ndio wanasema. Lakini malaka zao unaweza ukalikataa hili. Lakini hii ni kwa sababu ya jinsi unavyopambana, unavyopita na unavyofanya kazi zako. Kwa sababu tukizungumzia katika mazingira ya twari, umekuwa ni mwanamke wa kwanza kufanya mughna katika jamu ya wanaume. Hii tunataka tufahamu ujasiri ule wa kuanza kupiga nagma, kupaza kisauti, uliuanza rasmi mwaka gani? Asante. Kwanza ujasiri unaozungumzia, nimeuanza muda mrefu sana sana sana. Ndio. Yaani nikizungumza sana na maanisha ni muda mrefu sana. Ndio. Ehe, kwanza nilikuwa naanza najifunika usoni. Ndio. Sitaki watu waniangalie. Nakumbuka mimi. Alafu nilikuwa nalia sasa. Mimi nakumbuka. Lakini kama wiki moja tu nikajiuliza nikasema hivi hivi mpaka lini? Lazima tu nifunue uso wangu. Kama nimeamua kuingia kwenye mapambano, basi nipambane mbele ya hadhara ya watu. Sasa tunataka tufahamu, na watu wengi wanataka kufahamu, kwa sababu unajua swala la nagma ni swala gumu sana. Ni gumu kwa sababu watu wanafananisha ushairi na nagma. Kumbe nagma ni kama vyombo, vyombo ambavyo vinabeba mashairi ndani yake. Na ni vyombo vyenye rangi tofauti tofauti. Ikitokea mwanadada anaweza nagma, mara nyingi sana tunamkuta anapiga nagma moja. Lakini wewe tunakuona unatembea na nagma zote. Tunataka tufahamu ni nani aliyekupa utaalamu au ni nani aliyekufundisha huu utaalamu wa kuweza kubadilisha hizi nagma? Kiukweli kwanza kabisa nimefundishwa na mwalimu wangu wa madrasa ambaye ni marehemu. Alikuwa anaitwa Rajabu Ali Mgunju. Wa madrasa gani? Wa madrasa Tinurul Islamia iliyokuwa Vingunguti. Ndio. Yeye ndio alionipa ujanja huo. Ndio. Na baada ya hapo nikawa nimepata ujuzi zaidi kwa kuwasikiliza wale watu ambao wanatangulia nagma. Ndio. Kama umukurusumu. Huyo ndio kwangu mimi kama role model wangu. Aha. Sawa, sasa dada, katika nagma zako unazozifanya, mimi nikisema kiukweli kabisa, kwa sababu mimi ni mtu wa majambo haya, mimi sasa hivi ninakuchukua wewe na Mariamu Hamduni. Sijamuona mwingine mimi ambaye anasimama nafanya vizuri. Ingawaje wapo, lakini kama wapo kwa sababu hawajitokezi. Je, mlisha kukutana meza moja wewe na Mariamu Hamduni? Kwa kweli hatujakaa meza moja ya mimi na Mariamu Hamduni. Kwa nini? Ah, sijajua, labda bado haijatokea bahati hiyo. Haijatokea. Eh. Ikitokea upo tayari? Mimi nasema niko tayari, sio kwa mwanamke tu, hata mwanamume mimi na niko. Hata kwa mwanaume uko la. Niko tayari. Bwana, moja kati ya kauli za mtu mwenye kujiamini huwa achagui kitu. Kama wanavyosema Waswahili, mkulima achagui jembe. Na dada yeye anasema akitokea Mariamu Hamduni yuko tayari kukaa naye, kufanya naye nagmati, vita nagmati. Lakini sio yeye tu, hata mwanaume akitokea wanafanya vita nagmati. Dada, kwa sasa hivi upo madrasa gani? Mimi sasa hivi nipo kwenye kikundi cha Nyota. Nyota. Mgoroni Malapa. Ndio. Ndio nipo sasa hivi. Nyota ni kikundi au madrasa? Madrasa na kikundi ambacho cha wanawake. Alafu kuna madrasa inayofundisha kama nilivyokuwa nimefundishwa mimi mwanzoni. Sasa kwa nini kama Nyota wanafundisha watu atumuone mwingine sio zaidi ya wewe? Mimi sijafundishwa Nyota, elewa kwanza. Nimefundishwa toka awali huko Nuru Islamia. Sawa, Nyota kuna watu wanafundishwa sasa hivi ili waje kufanya vizuri. Kwa nini atuwaone huku sokoni? Nikwambie kitu kimoja tu. Unajua ulizungumzia nagma. Ndio. Nagma na hivyo vitu ulivyovizungumzia ni vitu viwili tofauti. Sawa sawa. Kwenye nagma mimi naweza nikakwambia ukanipeleka hata shughuli mbili au tatu. Ndio. Na nikafanya kazi kama kawaida. Ndio. Ila unapozungumzia kutafutwa tena wengine, hiyo inakuwa kama sasa hivi unavyoona vikundi vya kina mama kupiga dufu. Kwa hiyo maana yake watu wamerizika. Naimba. Watu wamerizika. Ila kiukweli kabisa najisemea. Ndio. Nagma ni ngumu. Ukitaka ujidhatiti.
Safi sana. Wacha. Na Rahmani nguu. Katika ule mkubwa na wewe. Eh. Sana wako mwingine. Tayeb. Sana. Winners Media. Eh, yani huyu ndo alikuwa ameanza kwa mkataba wa Winners Media. Wa kudumu. Inshallah, inshallah. Hapo mgeni na basi. Sasa hivi ni Arafa kwanza. Eh. Lakini anakuwa kasi mwingine. Kabisa. Ndio, ndio, ndio. Mimi nampongeza mara nyingi kwamba sasa hivi ametufanya sisi tunaongeza juhudi na mpaka tumekutana hapa ni kwa sababu ya juhudi zake. Kabisa. Kaa utulie. Jambo linakuja kubwa sana. Kabisa. Very soon. Wakati na katika event ya Baitul Halal ya 2022-23 yeah. Inafanyika Selena. Ndio tutafanya na presentation ya baadhi ya wasanii ambao tuta present rasmi katika hiyo event. Hoyo kwa kaka kutulia. Na, inshallah tunasubiria mwalimu. Bado nipo na dada. Dada? Basi endelea na. Dada. Naama ni ngumu. Naama ni ngumu. Wanaoingia wafanyaje? Mimi nazungumzia uhalisia. Wanawake wengi naama zinawashinda. Yaani akijua bayati kamaliza. Yaani uweze kumkuta amepiga bayati akapiga sika. Ni ngumu. Basi kama kajua sika amemaliza. Yaani unakuta kuna naamati asilia. Kwamba yeye amekulia katika mazingira, of course mimi nazungumzia Bagamoyo labda. Bagamoyo ni watu wa sika zama na zama. Unakuta wale mabanati wa kule Bagamoyo wakiwa wamechipukia katika kuimba au kutoa nagmati, automatic wanakuwa katika sika. Ni ngumu kumkuta anapita ajeni au lasdi. Na hata akitaka kupita anapita takriban dakika 3 lakini anadondokea kwenye sika. Sasa watu kama wale wafanyaje? Wakubali kufundishwa. Wakubali kufundishwa. Na kuelekezwa. Kwa sababu kwanza ukivijua hivyo vitu vyote mkumbuke Mungu ambaye ndo anatoa vipaji. Ndio. Sijui unanielewa. Ndio. Naweza nikawa najua nagmati. Lakini mwingine akawa anaimba lakini na kama hajui. Unajua hajajaliwa. Ila sasa tunaweza tukafundishana, tukarekebishana. Mimi naamini kabisa wanaweza lakini hata hivyo kubali kukosolewa, kubali kuelekezwa. Usiwe mkasirikaji wakati unaelekezwa. Nikwambie kitu tu sasa hivi. Ndio. Yaani sasa hivi jinsi tulivyo. Kila anaimba ujue ni star. Kwa nini? Ulisahau hilo? Kwa nini? Kumbusha. Kila anaimba ni superstar. Kwa sababu tayari anajua ana uwezo wa kukaa mbele ya hadhara ya kina mama. Akaimba. Akaimba na watu wakamsikiliza. Ndio. Kwa lazima ajiweke level tofauti na alivyokuwa mwanzo. Sawa sawa. Sasa mimi sina maisha hayo. Ndio. Mimi nipo, yani nipo kote kote kwa sababu najua maisha yangu yalipoanzia. Sawa sawa. Eh wallah, kwa hiyo ni hivyo. Una wanafunzi ambao umewatrain katika nagma wewe? Kwa kweli wanafunzi nilikuwa nao. Ndio, kama nani na nani? Eh. Naweza nikamtaja tu almarhamu. Nani Rahma Kigola. Salaam alaykum. Mwenyezi Mungu amrehemu. Eh. Na baadhi ila tu nimekuja kustop kwa sababu. Ndio. Unaweza ukamfundisha mtu alafu baadaye yakawa nakutokea puani. Kwa nini? Kama yapi? Ndio tayari sasa kashajua. Yaani hapo ndo anajiona yeye amejua. Wewe sio kitu. Yaani wewe huwezi tena kitu kufanya na yeye. Umwambii kitu. Tayari kashajua. Sasa mimi kwanza kusema na semana kutiana midomoni ni vitu vili tofauti na mimi. Sawa sawa. Yaani ni bora nikaa nijipigie kelele mwenyewe, nijifundishe mwenyewe na kuwasikiliza watu wengine kuliko kuingia hatiani kwenye maneno maneno. Maana ukiwa mfano msanii na maneno maneno ni vitu vili tofauti sana. Huwezi jua anayepokea maneno hayo anapokeaje. Na yeye ana watu zake, anaweza akalifikisha tofauti na vile ambavyo mimi nilivyokuwa nimesema. Sasa. Kwa hiyo ni hivyo. Wakiwa wanataka kujua nagma, wakubali kufundishwa. Unapokea mtu sasa hivi akitokea mtu anahitaji umfundishe mwanadada? Niko tayari. Na katika event yako baada ya hii ya leo, una event gani hapa mbele? Watu wako wanataka kufahamu ili waweze kufuatilia kiwepesi. Kifupi tu labda niseme. Ndio. Nilidokezwa tu kidogo. Sasa isije kama nakosea watarekebisha. Ndio. Nilidokezwa kwa tarehe 9. Kisa Desemba nahisi. Itakuwa mwezi wa 12. Ndio. Itakuwa na party. Kwa hiyo na hakika kabisa utakuja kujionea
Nakhba gani napita nakhma silqa bayati razdi ajemi girka na huand hivyo vyote. Mimi watu wanakuitaga dada wa taifa ni jina lililozuka tu kutokana na performance yako ilivyokuwa hai. Lakini ile jina watu wamelipokea, hakuna aliyeka doubt. Lakini tunataka tufahamu pia kwamba mara kadhaa mimi nakuona unapita kasuda za Kiswahili na za Kiarabu. Lakini hata leo wakati una perform nilikuona ukisoma content za Kiarabu ukitumia smartphone yako. Nataka nifahamu katika upande wa elimu ya madrasa au elimu ya ufumbuzi, upo mbobezi katika fani zipi? Bwana nikwambie tu mimi mbobezi wa mambo ya kaswaida kwa sababu nimebezi sana kwenye madrasa, japokuwa shule nilosoma ni shule ya Kiislamu. Shule gani? Markaz. Changombe. Ewa Allah ndo niliposoma. Kwa hiyo yale mazingira kule na ya chuoni yote yanafanana. Kwa hiyo nimebezi sana huko. Unafahamu Kiarabu vizuri? Ah, kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Ewa Allah. Waraba zaidu amra man huwa almafghulu bihi. Hapa nitacheka, nitakwata. Kwa nini? Bwana waaza salamu alaikum. Mwenye nimeupembeni. Baada salamu alaikum wala afwa bikum. Thank you.